Anasema kuja hapa niweze kukuonyesha pale ambapo unatakana kuweza kusimama. Ehe. Haya. Haya. Kumbuka kwamba michezo hii ipo live kabisa. Wanasema mubashara. Sema anayeka hapo. Yeye anayeka mwenyewe jezi nambari 4 bila shaka upande huo. Sajio. Pande huo kitigo. 14 Zakaria. All righty, anaipiga huko. La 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 la. Jezi nambari 4 mgongoni, Hamisi Hassan Sajo. Haya, kitipo 1. Kwenda sasa upande wa lazu, kazi kwako mwenzangu Makamaki. Haya, anakwenda kuchanja pale penalty ya kwanza upande wa lazu. Jezi nambari 14 mgongoni. Kulingana na daftari yangu hapa pesa. Anakwenda kuchanja pale mkwaju wake wa penalty. Penalty muhimu sana hii. Wengi wa mashabiki hawapendi kuona kinachoendelea. Anashika ngoma ile ngozi ya kondoo ya simu Mwenyezi Mungu niajalie. Anaweka chini ngoma ile ngozi ya kondoo ile umbo kumwe na kutengenezwa mpira anasema ya Rabi. Mimi ni mja wako. Haya. Anarudi nyuma pesa. Pesa anamwambia tulia nikusulubishe brother. Anakuja pesa. Inatoboa mpaka neti. Umeingia kuna nini? Imetoboa tobo ile. Ile nje brother wewe. Nje. Nje bwana. No. Mambo ni moja kwa moja penalty hii. Nama. Kuna nyimbo fulani Diamond aliimba wakati ule. Sema anakodo akodo. Anakodo macho kodo. Haya. Penalty ya pili upande wa kitipo. Lamu. Lamu. Sema. Gloria Andera upande huu wa kitipo United FC jezi nambari 8 bila shaka aliweza kuingizwa kama nguvu mpya kipindi ni cha pili. Anaweza kuiweka pale Claudia Andera upande huu wa kitipo United FC. Haya, wakati huo neti na shonashona pale, manake ile chombo ilikuwa ni chombo hatari kabisa, ikipata mtoto miezi miwili linafanya yake. Claudia Andera. Claudia Andera. Andera! Zamisha kimiani Andera Claudia huyo. Penalti nzuri kabisa mwenzangu Makaraki anasema hapa kwenye dungu la matangazo. Haya. Haya. Anakuja sasa pa penalty ya pili. Mpigaji huyo anakwenda pale jezi nambari 5 mgongoni. Huyo ni chore brother. Kwenda moja wale wachezaji wa kongwe sana wazuri upande wa lazium. Anakwenda kuchanja. Hii ni penalty muhimu sana. Haya. Anashika ule mpira anaangalia auweke eneo gani. Anamwambia golikipa wewe ni rafiki yangu lakini kwa hili utansame. Tore Mohamed. Anarudi atua kama mbili hivi anashika kiuno. Tore. Tore anakosa penalty. Kosa penalty mwenzangu Makaraki. Anaikosa hapa Tore. Tore Mohamed brother. Haya. Bila shaka yule ni Yanga. Mambo ya kawaida haya kwenye penalty utokea. Hazina fundi siku zote wanasema kwamba penalty hazina mtaalamu, hazina mjuzi wa haya. Asante sana Zuli Empire Asmani Kundari. Jezi nambari 11 upande wa kitipo United FC. Mwite Yanga Swale. Chezaji wale boys hakikisha kwa mpira ukitoka unaletwa tafadhali. Wala meza kuchipa jukumu la kuhakikisha mipira inabaki uwanjani.
Yanga Swale, jezi nambari 11 mgongoni. Yanga, Yanga Swale, Yanga, Yanga, Yanga Swale, moja mbili tatu. Yanga inafunguliwa. Haya, Yanga inafunguliwa. Haya, ball boys hakikisha mipira inapatikana yote. Kwenda sasa kapteni. Anakwenda sasa kapteni hapa. Kwenda kuchanja mpira ule. Kana mfungaji wa bao lile la penalty lililorudisha lazima mchezoni. Captain Kana anakwenda pale. Kana, hatua muhimu, wakati muhimu wa Lazium. Alifunga penalti ya kwanza kwa mchezoni, wakati Lazium ilipokuwa inahitaji kurudi mchezoni. Haya, Kana, Kana ila anafunga vizuri sana. Rudi hatua kama tano hivi. Anamwangalia goalkeeper akasema vipi? Anakuja Kana Ngulu. Haya, haya, sema kwamba siku zote nimekuambia kwamba haishi mpaka iishe. Anakwenda huko Zakaria Mwakisua. Huyo ndiye ambaye anaweza kufunga goli la mapema kabisa dakika ya 10 ya mchezo. Namba 3. Jezi nambari ngapi? Wacha tuweze kuangalia jezi nambari ngapi. Haya, naarifu kwamba ni jezi nambari 3, Ali Mwamtunza. Ali Mwamtunza huyo, bila shaka. Asante sana mwenzangu kakasema kuweza kunirekebisha hapo. Haya, Ali Mwamtunza, wacha tuangalie kama ataweza kuitunza ama vipi. Mwamtunza! Ali Mwamtunza anaitunza hapa kitipo. Haya, haya, anakwenda kuchanja sasa penalti yake, wakati muhimu, siku muhimu, hatua muhimu. Nani atajitosa kwenye semifinali ya kwanza ya Rashid Abdalla makala ya 4? 1.5 million juu ya meza. Ambiwa Lulu anafuatilia penalti is live. Mambo masito, roho mkononi. Hii ndio siku ambayo utamkumbusha Mwenyezi Mungu ule wema uliotenda siku za nyuma. Mwambie ni ajalie. Kumbuka wema niliofanya siku za nyuma ya Allah, kumbuka amali zangu. Anakuja hapa 13 mbongoni. Ya Rabbi! Brother, umeona hiyo? Nimeiona. Nimeiona, wewe umeiona? Sisemi kitu. Kama alivyosema falsafa, sisemi kitu. Nira langu mwenyewe kama anataka kuipiga hiyo mapipi. Haya, linda lango. Linda lango huyu Suleiman Mwasiri, bila shaka. Suleiman Mwasiri, Suleiman Mwasiri, Mwasiri. Huyu anajua kupiga penalti brother. Huyu anajua, tuseme tu anajua. Ameipiga kiufundi sana brother. Ameipiga zaidi ya Messi. Mwasiri, lakini huyu ni Mwasiri mtazamaji. Huyu ni rafiki yako, haifai kumpigia mpira mzito kama huu. Aha, hamna kisasi, ni mchezo tu. Aliyekutuma kamwambie kwamba haya lazima. Huyu
Asante sana fundi mitambo kwenda kule jezi sita bila shaka. Jezi sita huko mwite Rashidi Mwabora huyo bila shaka pande wa Kitifo United FC. Upande huu wa Kitifo Mwabora piga nje. Yalla, Chiwaya ndiye aliyepatiwa tunu ya mkwaju. Anaweka chini ngoma ile pale Chiwaya. Roho kununi. Chiwaya anafuta pumzi. Chiwaya! Inje! Inje! Hii ndio finals, hii ndio finali. Hii ni finali kabla ya finali. Hii ni finali kabla ya finali. Wachezaji wakubwa sana ulimwenguni hujipata katika mazingira ya Chiwaya. At the time of need, mwaka wa 1990 Roberto Baggio. Haya, sasa wanakuja kuchanja Kitifo. Mashabiki wa Kitifo mahali walipo, dua mkononi, na vile vile naambia kwamba kuna wengi ambao anakwenda kuchanja pale mkwaju ule. Nyote alinamwambia brother, chukua ngoma hii. Penalti muhimu, wakati muhimu, anaambiwa rudi katika eneo lako, sulubishi brother. Kitifo, hii ni siku muhimu sana. Historia itaandikwa na historia itafutwa. Anarudi hatua kama tano hivi, anamwangalia golikipa kasimama vipi. Wanakuja sasa Kitifo. Ah.
mambo mazito kweli hapa. Lazima wanajiuliza nani akamalize jameni. Nani ainuke? Miguu imekuwa misito hapa. Lazima wanajiuliza nani ainuke. Anamwambia nitume mimi. Niache niende. Mimi ni mwamba. Kwenda kuchanja pale jeza Bernani mgongoni. Anakwenda pale. Nani mgongoni? Mambo mazito kweli hapa. Nyota wala sio. Anaweka ile ngoma. Anaambiwa piga brother. Hii ni penalti muhimu sana kwa Lazio. Anavuta pumzi. Wanakuja Lazio. Piga! Anapiga besi. Kiti!